ile mambo ya insecurity kidogo tumepata karibu sasa watu kadhaa ambao wameuliwa kwa town. Na tunajua hiyo town yetu inapoendelea kuwa town kubwa, tuko na watu wengi ambao wanatoka mbali. Wito yangu tu ni moja. Ni nyinyi wananchi msaidie wale ambao wanasimamia mambo ya security kuhakikisha ya kwamba kama kuna wageni ambao wanataka kuja kuchafua town yetu, hatutakubali. Yusi tumepoteza wa vijana wadogo sana ambayo bado hatujajua ni nini imefanyika. Lakini nashukuru pia serikali kwa sababu walichukua hatua. Wale ambao waliua ule kijana wa Rodabash na ule mwingine aliuliwa hapo awali kidogo, wote wameshikwa wamewekwa ndani. Lakini hiyo haitoshi. Inatosha kwamba ni sisi wenyewe wananchi tujitokeze tuseme hawa ni wakina nani ambao wanaleta tabia nyingine kwa town yetu hii ya Narok. Pia ningependa tu kuambia wasasi, hivi sasa tunaenda kuelekea wakati ambapo watoto wetu wanaenda kufanya mtihani. Naomba mkae na hao watoto wenu hasa wakati huu ambao ni mgumu kwa hawa. Muwe na hawa na mjaribu msaidiane na watoto wetu ili waweze kufanya mtihani wanapokuwa na environment ambayo ni mzuri. Jambo la tatu ni kwamba mimi nashukuru sana wakaaji wa Narok kwa sababu sisi wote tumeshikana kufanya kazi pamoja. Saa hizi nafikiri mumeona vile mvua imesimama kidogo, tumejaribu kutengeneza barabara nyingi ambayo tulikuwa tumeweka budget kufungua mwaka huu. Zile ma project zote ambayo tumesha sindua mwaka moja iliyopita, sasa hivi ndio tunafungua. Kama hii shule mnaona ambayo tumesaidiana na wazazi wa hapa ya Ruwasi Ngishu Secondary School. Umeona imeanza kuinuka, saa hizi iko na watoto karibu 130 karibu na moja. Na wataendelea kuwa wengi. Na kwa sababu mimi nashukuru sana hao wazazi, napenda tu kusema ya kwamba tuendelee kujenga shule yetu. Kama vile mmesikia laboratory sisi tutajenga hapa na hii maternity wing ya hapa na Rolo area. Jambo la mwisho ni kwamba mimi naomba tu wana siasa. Najua tuko na subject kubwa ambayo wabunge wetu kwa Kenya mzima wataenda kujadilia na hapo wao kesho. Mimi nataka tu kuwaomba nyinyi viongozi ni kwamba tuendelee kudumisha amani. Mimi sio mbunge, nyinyi sasa tumepea nyinyi kazi yenu kwa sababu nyinyi ni watu ambayo mko na heshima. Na mko na heshima rais wetu William Samoei Ruto, mwende mfanye kazi ile ambayo mlikuwa mmetumwa huko. Lakini tukishamaliza haya yote, mjue sisi ni wa Kenya na ni lazima tuhudumishe amani na tupendane ili tuweze kwenda mbele. Wito yangu ni kwamba sasa ni wakati ya kufanya kazi. Mara kwa mara mnaona mimi kama gavana wa kaunti ya Narok naelekea huko pale ambapo wananchi wako, ili tuone ya kwamba ile kazi ambayo tumeambia tunafanya, tunafanya. Kama leo hii secondary tulianzisha na tumemaliza, na sasa watoto wetu wanaendelea kusoma naye. Lengo kuu ni kuomba wanasiasa. Wakati wa siasa imeisha. Wakati ya kazi ni sasa. Hiyo mambo mengine ya 2027 hao wananchi sio wajinga. Wanajua ni nani anafanya kazi na nani afanyi. Ndiposa unaona ikifika wakati hiyo wako tuna kalamu. Anaandika ule ambaye wanataka kupitisha, wanapitisha endelee na kazi. Ule ambaye amekuwa hakuji pande ya wananchi kusaidia, basi atapigwa kalamu. Walimu mkuu, nafikiri ni moja tu tuko naye.